Na mtazamaji, shukrani za dhati kwa kuweza kujiunga nasi mara nyingine kwenye Kimasomaso. Leo kwa mara ya kwanza Kimasomaso kitakuwa kinafanywa nje, na hii leo tuko katikati ya jiji la Nairobi hapa katika jumba la Kencom, na tuko radhi kwa moyo mkunjufu kukualika uweze kujumuika nasi, manake utachangia ukiwa hapa. Tuko na watu moja kwa moja hapo, ukiwa na swali utauliza. Mada leo tukiwa tunajadili haki za wanaoishi na ulemavu ama uongozi wa wanaoishi na ulemavu. Katiba ya Kenya imewapatia nafasi 12 waweze kushiriki katika uongozi, hatua katika nyadhifa mbalimbali katika mabunge yote, lakini kwa sasa tuko na viongozi 9 pekee. Watatueleza ni kwa nini. Kulingana na takwimu ama shirika la takwimu humu nchini, 10% ya Wakenya wanaishi na ulemavu. Hiyo ni takriban milioni 4.4. Hao wote wako na haki zao ambazo lazima zitimizwe, lazima ziangaliwe, haswa katika uongozi msimu huu wa siasa ambao tunakwenda. Si kampeni tu za watu ambao wanapiga mateke, kurusha mangumi. Je, hawa ambao wamekalia kiti, labda kwa mfano kama mheshimiwa Wanyonyi, nafasi zao ziko wapi? Karibu sana. Tuko na mengi kabisa ambao lazima uyajue yako namna gani, lakini kwanza kabla ya kwenda huko kote, pata vidokezo tumekuandalia nini katika show nzima ya Kimasomaso. Mtu akaja akanisukuma na nguvu, hakusimama. Kwenye kisa changu, binti Maria aliyezaliwa na ulemavu ubongo anawashangaza wengi kwa kujifanyia yote, ikiwemo kusafiri ngambo pekee. Je, ndoto yake ya kuwa rais wa Kenya itatimia? Hii leo kwenye mada kuu tujadili ulemavu na uongozi. Je, unahisi kuwa wawakilishi wa waishio na ulemavu wamefanya ifaavyo? Na tutamalizia kipindi kwa kukuvunja mbavu na kimbwanga cha wiki namna hii. Hivyo ndo vidokezo ambavyo utakuwa kujua mengi yako wapi. Hebu kwanza tuwajue pia wageni. Wageni wetu ni akina nani? Mgeni wa kwanza ambayo namuona katika runinga yako ni mheshimiwa Timu Wanyonyi. Na mheshimiwa Timu Wanyonyi ni mbunge wa kuteuliwa wa Westlands. Anaishi na ulemavu, yuko tayari kupigania kiti chake akipate kwa mara nyingine. Mgeni wetu mwingine wa pili ni Maria Njeri. Maria Njeri anaishi na ulemavu vile vile na kupoza kwa ubongo kutoka azaliwe, ukipenda kimombo cerebral palsy. Yuko na shirika lake ama wakfu wake unaitwa Maria Njeri Foundation. Anapigania haki za wanaoishi na ulemavu, haswa cerebral palsy. Humwezi ukiwa ni wa kufanya uhamasisho kuhusiana na swala hilo, yuko ange kabisa kuzungumzia haki zao. Mgeni wetu wa tatu ni Dan Mgera. Dan Mgera ni mshauri na saha mulumbi, mwanasaikolojia, ndiye mwanzilishi wa kituo cha ulumbi cha The African Center for Public Speaking. Yuko hapa vile vile, atakuwa anatupatia mawili matatu kuhusiana na saikolojia na uongozi wa watu wanaoishi na ulemavu. Na mtazamaji, kabla kuingia katika mjadala huu ambao najua utakufaa sana, hebu kwanza tupate kisa cha Maria Njeri ambaye amejikakamua sana. Amini usiamini, yuko chuoni Nazarene University, anajifunza mengi maendeleo ya inchi na vile vile wananchi. Je, kajikakamua viki katika ulemavu wake hadi kufika pale alipo? Tazama kisa chake. Kurasa za maisha yake ni kama riwaya iliyojawa na mnato kwa yale aliyofanya katika hali yake, lakini kwa upande mwingine ni shubiri kwa machungu aliyopitia. Tulikumbana na Maria Njeri katika chuo kikuu cha Afrika Nazarene, wakati huu akielekea kufanya utafiti. Mbali na magumu katika matembezi na mazungumzo yake, ni vigumu kujua kwamba ana tatizo. Jinsi anavyotekeleza shughuli zake ni sawa na wenzake. Kutoka mwanzo tulifahamishwa ile hali ya mtoto wetu na katuelezea matarajio ya mtoto. Kwa hivyo tulijitayarisha na tukajua huyu mtoto, tunashukuru tumepata mtoto, lakini ako tofauti kidogo na wale wengine. Familia yangu haijawahi nichukulia kama tofauti au special.
Mwaka moja imeenda, mtoto wako hajatembea. Wanakuuliza kwa nini mtoto wako hajatembea. Maria alizaliwa na hali hii inayoitwa cerebral palsy. Licha ya hayo, hali yake haijamzuia kufanya anayofanya kujifaidi kimaisha. Mimi nawapikia, nawaosha vyombo na waangalia tu kawaida. Alitueleza kwamba mara kadhaa hutumia uchukuzi wa matatu kwenda nyumbani, dirisho kwamba ana uwezo wa kufanya mengi bila usaidizi. Tulipofika nyumbani, alijivika jukumu la upishi na kwa muda wa dakika 5 akatuandalia kinywaji. Kwa wazazi wake na ndugu ya mdogo, yeye ni baraka. Ingawa kulikuwa na shida nyingi pale kwa ulezi wake, alikuwa vizuri. Maria amesafiri nchi ya nchi akiwa peke yake bila usaidizi wa yeyote, jambo ambalo sio rahisi. Hata Asia watu hawako wamejua, wamefungua macho kwa kuna cerebral palsy. Kwa so walikuwa wanarusha maneno, ya ikanipa motisha ya kutoka nje. Just relax, he's also taking his time. Bila shaka mambo hayakuwa shwari maishani mwa Maria. Angali na kumbukumbu za matukio yaliyomtendekea. Kuna siku moja nilianguka na watu mtu akaja akanisukuma na nguvu na hakusimama. Saa nikaanguka na kila mtu akastuka na hawakutaka kunisaidia. Kulingana na utafiti wa shirika linaloshughulikia hali hii ya cerebral palsy nchini, katika kila watoto 100, watatu wanaathirika kwa hali hii, huku shirika hilo likisema kwamba huenda idadi hiyo imeongezeka kwa kuwa wengi wao hufichwa na wazazi kwa uoga wa kusutwa. Pretend I'm a boy. Mtazamaji, Maria ni mwakilishi tu walemavu tulionao, lakini mambo alofanya pamoja na alopitia hadi sasa ni dhihirisho kwamba mlemavu ana uwezo sawa na mimi pamoja nawe. Naam, ndo kisa chake hicho Maria Njeri, binti mkakamavu. Mimi ningemwita mwanamke ngangari, hata wewe unaweza muita. Karibu kwenye mjadala mheshimiwa. Asante. Karibu sana, uko na bahati kwa karibu na mimi umepata mkono. Asante sana. Wengine mtakula za hewa. Mheshimiwa. Asante. Yeah. Hebu niambie zile nafasi ambazo mko nazo kule bunge, bunge la taifa na seneti, vile vile wakilishi wa wadi, zinawatosha ama umepiga kelele kiasi gani ziongezwe? Iko namna gani? Nafikiria kulingana na kiwango cha watu walemavu, hiyo kiwango ni kidogo sana. Nafikiria tukiongezea tukue na walemavu angalau kama 20 katika bunge la kitaifa na bunge la seneti, itakuwa kiwango mzuri ya kuwakilisha watu walemavu, kwa sababu kuna viwango mbalimbali za watu walemavu. Kuna walemavu ambao wanaishi na na kama mwenzangu hapa, kuna wale ambao hawaoni, kuna wale ambao wako kama mimi, kuna wale wamepooza, na viwango vingine mingi mingi, na kule wale wa akili pungwani ambao wanawakilishwa, na kuna watu ambao wanawakilisha. Naam. Kwa hivyo hizo viwango za walemavu siko mingi, na unapata tumewakilisha kiwango kidogo sana. Ndio. Naam, katika hizi nafasi ambazo mko nazo, mko wawakilisha mabunge 9. Nyote mliteuliwa ama ni wangapi pale waliweza kuchaguliwa na wananchi kwamba tumtaka timu pamoja na ulemavu wake afike bungeni? Kuna wale wameteuliwa na wananchi, wamechaguliwa na wananchi kama mimi, kuna mheshimiwa Leshore, na kuna wengine pia wamechaguliwa moja kwa moja. Alafu kuna wale ambao wameteuliwa kulingana na sheria ya kikatiba. Inasema lazima walemavu waakilishwe katika bunge la kitaifa wakiwa mlemavu wa kike na mlemavu wa mwanaume. Na kulingana na vile vyama za kisiasa zilipofanya katika uchaguzi, ndio wanapewa nafasi ya kuteua watu walemavu katika
wale ambao watu wangechukua kucha kuwakilisha mama swala ya walemavu katika bunge. Naam. Tutarudi kwako tuelezee ari labda na azma ama utayari wa wananchi kuchagua viongozi wanaoishi na ulemavu ama itabidi tu wateuliwe. Wacha tumlete Maria katika mjadala. Maria? Hali ikoje hapa nchini Kenya katika haki zenu kuangaliwa labda kupatiwa nafasi katika uongozi? Wewe umekuwa mstari wa mbele kupigania haki. Hali ya Kenya na watu wako na cerebral palsy imesaulika. Nika haijawahi angaliwa kwa inafanya kazi. Ndiyo tuko na haki zetu zimeandikwa, lakini haijawahi pigwa karatasi. Kwa so haki mingi zetu hazifanyi. Hazi kui implemented kwa maisha yetu. Mm-hmm. Kwa mfano haki kama zipi? Labda kuna wale hulalamika, labda ukienda pale chuoni unapata kuna vidato ama stairs, hujui utapanda vipi. Kuna maeneo labda ya maeneo ya vyoo vya umma kama public toilets. Ni maeneo gani hasa unaona mmenyimwa haki zenu? Itaanza na kwanza haki ya maisha. Kwa mahali mengi Kenya, watoto wako na ulemavu bado wanauliwa. Mm-hmm. Na bado wanafichwa, na bado wanawekwa manyumbani. Mm-hmm. So haki yao ya maisha na ya kuishi hawaipati. Mm-hmm. Tena haki ya kwenda shule. Watu ufikiria watu wana ulemavu hawawezi soma. Lakini mnaweza. Tunaweza soma. Wewe uko chuo kikuu wewe maana. Lakini wengi bado wanakosa kwenda shule. Mm-hmm. Na hiyo ni haki lazima itimizwe. Tena ni haki ya kupata kazi au kupata kuenda kila mahali utakapo. Naam. Naam. Wacha nikuzuie hapo hapo. Tarudi tena tuelezee zaidi mchakato wako huu wa kuweza kutafuta haki zao. Dan. Mm-hmm. Karibu. Asante. Amezungumza kiongozi bunge, amezungumza mkereketwa mwananchi. Je, unaona hawa watu wawili wanashirikiana vilivyo? Haki za walemavu kule bungeni zinawakilishwa vilivyo? Ningependa kujua sana, pengine kutoka kwa mheshimiwa, yeye ambaye amepata nafasi ya kuwa bungeni, na kuna wengine wale wenzake kama kina Isaac Mwaura mheshimiwa, ni nini ambacho wamefanya? Ni mjadala gani ambao wamepeleka kule bungeni kujaribu kusaidia walemavu? Maana mimi kwa kiwango kikubwa lofti, ninavyoona ni kwamba kuna walemavu ambao bado wako huku nje na haki zao bado haziangaliwi. Kweli. Ili hali tunawawakilishi kwa mara ya kwanza kwa kiwango kikubwa pengine. Chini ya katiba mpya. Mheshimiwa anasema tunahitaji kuwa na wawakilishi kama 20. Lakini hao 9 je? Wamefanya nini? Mheshimiwa. Ambacho kinaweza onekana. Mimi kitu ya kwanza nataka kusema ya kwamba hii ni hatua mzuri sana ya kwanza kuwa na walemavu katika bunge la kitaifa. Na mambo ambayo tumefanya ni tumejaribu kuleta ile sheria ya walemavu, kuirekebisha kwa hali ya kiwango ambacho sasa ile shirika ambalo linasimamia walemavu, ile National Council for Persons with Disability, sasa tumeipanua na tukaiongezea hata ile pesa ambayo inaenda kwa kusaidia walemavu. Na vile vile tumewasaidia ili waende katika counties, watoke Nairobi waingie katika huko chini, na hizo pesa tunawapatia pia, tukaongeza hiyo pesa sasa iko kiwango mzuri ambao wanaweza fikia walemavu wengi.
Kitu ingine ambayo tumefanya katika tukiwa katika katika bunge ni kuhakikisha kwamba mazingara ambayo walemavu wanafanyia wanaishi ama wanafanya mambo yao lazima yawe mazingara ambayo itawasaidia wachimutu kimaisha bila kusaidiwa na watu kila mara, na wale watoto walemavu ambao wako mahali fulani pia wafikishwe, wafanye nini, wapelekwe shuleni na wapewe haki zao, wasikuje wakafichwa, kwa sababu kisheria mtu akificha mtu mlemavu hiyo ni hatia na anaweza akashitakiwa akapelekwa akafungwa hata katika keresani. Kwa hivyo lazima tuhakikishe ya kwamba wazazi tuhamasishe watu, hiyo ndio kitu natakana kusema, tuhamasishe watu ya kwamba ulemavu sio kinga, lazima mtu apewe ile nafasi pia achiendeshe katika maisha. Mheshimiwa, huu uhamasisho unazungumzia mnafanya nini huku kuhamasisha, na kuna hii sheria ambayo mkipitisha bunge itajulikana ni sheria, kwa mfano kama sasa hivi kila mtu anajua kwamba nikitema mate hapa mimi nitashikwa tayari, sitamaliza kipindi, nitakimalizia ndani. Ni sheria gani ambazo mmezitoa zikajadiliwa bunge zikapita kwamba watu watajua mlemavu lazima tumheshimu, ama mtu anaishi na ulemavu lazima tumheshimu? Alafu jambo lingine lofti pia na, wao kama waheshimiwa wanaangalia vipi kuhakikisha kwamba hizi sheria zinatekelezwa? Maana mimi nimetembelea kituo fulani cha watoto walemavu. Hawa ni watoto ambao pengine wametupwa ama wamefichwa, serikali inaenda inawatoa pale inawapeleka katika hichi kituo, na si kituo cha serikali, ni kituo cha mtu binafsi amekiweka tu pale kusaidia watoto. Lakini nilipomuuliza mnapata misaada gani kutoka kwa Disabled Council, anaambia kuna msaada wote wanaopata kutoka kwa serikali. Je, wao kama heshima wanahakikisha vipi nchi ya ufisadi kama yetu ya mtu mla mtu, kwamba wale watoto na watu wanaoishi na ulemavu wanafikiwa na ule msaada? Je, wanaenda kule mashinani? Niongeze kitu ingine. Naam. Sheria zimetizwa, lakini hata National Council haijui ni watoto wangapi wako huku nje. Wako na ulemavu. Hawajui ni watu wangapi wako Kenya wako na ulemavu. Unajua kawaida tuko na sheria ambayo inaitwa Persons with Disabilities Act. Hiyo sheria imeundwa ili ilete mambo ya ulemavu iwe inaangaliwa, inaangaziwa kisheria. Na tukaweka shirika ambalo linatakana kusimamia mambo yote ya walemavu ambayo inaitwa National Council for Persons with Disability. Hili shirika ndio linatakana asa kuimplement hiyo sheria. Na sisi kama wabunge kazi yetu ni ku make sure tuna oversight. Tunaangalia kama kwa mfano zile pesa tumewapatia simefanya ile kazi walikuwa wamesema wataenda kufanya ama wachafanya. Kwa sababu ile pesa wanakuja na matarajio yake. Wanasema kuna wale wasasi kwa mfano wale wako na watoto walemavu wanatakana kusaidiwa. Kwa sababu hakuna vile ataacha huyu mtoto aenda afanye kazi na anatakana kumlinda. Kwa hivyo huyo mzazi anatakana asaidiwe. Kuna wale watoto walemavu wanatakana pia walipiwe shule. Walipiwe karama ya shule. Kuna watoto walemavu wanatakana wapewe, wale wanahitaji viti za makurutumu, wanunuliwe viti za makurutumu. Na kuna tena hii shirika linatakana pia kuhamasisha watu. Kwa mfano kama chengo fulani linatumika na umma, lazima hilo chengo lirekebishe ili mtu mlemavu akiingia humo chengo lazima apate kuingia bila tashwishi yote. No. Na sisi kazi yetu ni kuwawezesha ili wafanye kazi yao. Na wao wameteuliwa na sisi tumewawekea pesa, na nafikiria hiyo ndio kazi wanatakana kufanya. Kitu inatakana kufanya ya kwamba sile shirika mashirika za walemavu sile zinasimamia mambo ya walemavu si wanatakana kuja pamoja ili wa enda katika ile National Council na kuuliza hizi vitu ambazo wamewekewa wamefanyia nini. Naam. Kwa sababu sisi tushaweka hiyo, sasa imetoka kwetu inaenda kwa wao ndio implementers, not us. Kwa mfano huu mwaka huu uliopita huu mmetenga kiasi gani bunge
mpaka nyinyi mkakubali kwamba zatosha ziwaendee wale mao. Tumewatengea Nigeria nasema hapo sawa. Tumewatengea 1.2 billion. Mm. Kutoka mwanzo sisi tukiingia walikuwa wanapewa kitu hapo 200 million. Mm. Tumeingiza hiyo pesa ikakuja ikafika 1.2 billion. Mm. Kwa hivyo hiyo pesa nafikiria wakiitumia kwa njia mzuri itasaidia walemavu na wafikie walemavu. Na kitu yenye tumewaambia ambao nafikiria bado hawajafikia sana ni ile kutoka kwa ofisi ya Nairobi ili waende mashinane. Naam. Waende waangalie walemavu wanaishi wapi. Kwa sababu walemavu wengi vile mmesema asilimia kubwa sana wako mashinane. Zaidi ya asilimia 60. Hapa Nairobi mimi naakilisha eneo la Westlands. Ukienda katika hizi vitongoji duni utapata walemavu wako humo. Na wale wako humo hawachulikani. Wako katika wanaishi maisha ya upweke sana. Kwa hivyo lazima tuende tuwaondoe tuwalete nje ndio wakuje nini wafanikiwe wafaitike na hii pesa ambayo tunawekeza katika National Council. Naam. Maria, wakfu wako foundation yako inafanya vipi kazi labda kwa karibu na waheshimiwa? Ni mambo gani unafanya katika wakfu wako kusaidia? Kwanza foundation yangu inaeleza watu nini ulemavu. Kwa sababu umesema tuko na sheria za kuambia watu waheshimu watu wana ulemavu. Lakini watu hawajui hii ulemavu ni nini. Hawajui vile wataishi na mtu akona ulemavu. Na kazi yangu ya kwanza ni kueleza wa Kenya na kujaribu ku toa stigma. Kunyanyapa. Ndiyo tukua na kusikizana kama tu. Kama msikizwe. Naam. Ya pili tuna saidia wazazi kamili kupata matibabu ya mapema. Kwa sababu watu wote wakona ulemavu wangetibiwa mapema wangekuwa afadhali. Hawangepona lakini wangekuwa afadhali. Tena tunasaidia watoto kupata therapy na pia kuingia shule. Naam. Naam. Asante sana. Mtazamaji na vile vile iwapo uko hapo na shiriki na sisi tunakukaribisha katika mjadala wetu. Kama uko kwenye mtandao, kama uko hapo naweza jibu swali tunakuuliza, je, unadhani wabunge wanaowakilisha watu wanaoishi na ulemavu wanafanya majukumu yao vilivyo? Je, unadhani wabunge wanaowakilisha watu wanaoishi na ulemavu nchini wanatimiza, wanatekeleza majukumu yao vilivyo? Ndio swali letu. Katika Twitter @loftmatambo@ktnnews hashtag ni Kimasomaso. Nitachukua maoni yako, nitachukua kauli zako, nitachukua sauti yako ukiwa hapa katika jiji la Nairobi mbele ya jumba la Kencom, lakini ni baadaye baada ya kumeza mate kidogo na wageni wangu hapa.